Nachanja. Ah, bembe yangu. Ndio. Mungu kabarakashe. Asa unaniita tena kuna shida gani tena? Umeniomba nikakupikie ugali asubuhi. Wenzako wanaume wenzao hapo kutafuta huko asubuhi. Wewe unahangaika kupikia ugali sasa hivi. Ah, shida gani umeniitia? Acha. Kwani? Kuna mbaya. Oh, ugali muda wote unapika. Unaiva masaa 10. Mungu kabarakashe. Sasa hivi hapo umeniambia nikakupikia ugali. Hata dakika 2 hazijapita. Sasa hizi unataka ugali. Huo ugali unaiva bila moto? Moto. Moto gani? Kwanza mwanamke mwenyewe kupika ujui wewe. Megaili sitaki chakula chako. Una uko hivyo mungu kabarakashe. Kumbe nimeenda vibaya na mke wangu. Baby, namba. Buku. Hey! Inu mnyachia buku, tule wiki nzima, na bado naitaka. Hapana. Nipe buku yangu. Nipe buku yangu. Nakaini. Nipe buku yangu. Ina mnipa buku ya leo naitaka wewe mwanaume. Nipa change. Oh, wife. My beautiful. Zingapi. Kiangu. Nipa change. Yani uko nyelo ndo unajifanyika unanipenda. Oh, my beautiful. Beautiful. Kia kumbe hapa hadi jani. Nipe change na subiri change. Change. Ah, hapa. Hoja naela hapa kwa masirudi. Nanua ma. Kapoku. Panza mkangu wewe msuri. Mimi niende. Kocha hivi. Undo wanawake. Hensi nimeanzaje hata kupa hiyo hela. Si utakula huko kwa masirudi sisi. My beautiful. My beautiful ni kizungu hicho. Hapa kwanza ni mzuri. Jiongeze. Jiongeze. Inatosha mama. Kwani kiwangu wewe kununulia mimi ubaya. Kwa tunakua kwa masirudi. Kiyambo ya nae. We ni beautiful. Kizungu. Natuka chongo. Jiongeze. Mkadange ya. Maki wengine. Kwa sema. Kapike uko. Odi, odi, odi. Karibu. Habari ya leo? Salama. Habari ya uzima? Salama. Mmeo yuko wapi? Katoka. Ngoni kuandalie kiti. Karibu. Subiri. Stop. Hamna haja ya kiti. Mimi nilikuwa na shida na mume wako. Nimeagizwa nije nimchukue. Mume wangu kabarakashe. Kabarakashe. Alikuwa sasa hivi hapa akaniambia nimwandalie ugali. Nahisi anarudi sasa hivi kula ugali. Ha! Ugali? Ugali hii saa moja asubuhi. Anataka ugali. Unashangaa ugali wa saizi asubuhi kabisa jua linawaka. Muda mwingine naamsho saa 10 nikakupikia ugali. kweli hapa tumekopesa vampire.
Yani tumekopesha jini kabisa. Ah. Hivi wewe kweli atapata hela ya kutulipa kampuni ambayo tumeweza kumkopesha? Umemkopesha yule mlevi? Yanapo mmeingia choo cha kiume hata sio cha kike tena. Ehe, tuone naambie vizuri, mmemkopesha shilingi ngapi? Ha? Tumemkopesha milioni 20. Kumbe mlevi? Ah, hapa ni kweli nimeamini tumeingia cha kiume. Hapa kuna malipo. Ndiwezaje kumkopea milioni 20 mlevi kama Baraka She bila hata kunishirikisha mimi mke wake? Kama kweli nimeingiliwa. Sasa mimi sitaki mambo ya kusameheana. Kama ni misamaha na mlifanya mkiwa mnayajua, nendeni kule mkamwombe Mungu. Mungu ndo pekee ambaye anatoaga misamaha. Lakini kwangu na kwenye mali ya taasisi hapo mtakuwa mmejichanganya. Sasa sikiliza, nishwagizwa, nimeagizwa kwamba nije nipige mnada nyumba zenu. Mbona utusamee? Tupeni hata siku tatu tu nikauze eneo tulipe. Hii ndio nyumba tunayoitegemea sisi, mimi na mume wangu, tuendelee kuishi. Samee. Sihitaji msamaha wako ambao unauomba. Labda tu ngoja kwanza niende nikamlete boss. Boss yeye ndo atajua namna gani atafanya. Ila kwangu mimi siwezi nikatoa msamaha. Naomba ukanisaidie hata kuniombea msamaha. Kwaheri. Idi, asante sana. Memenya ba. Afu bibi, hizi karanga hizi nzuri sana. Shamba la wapi umezitoa? Ileje. Ileje. Ileje kwe. Aisee, nzuri sana. Ileje kwe. Vipi maendeleo lakini ya mguu wako bibi? Amaisha baba. Mguu bado unasumbua? Ndamia. Ila tapata dawa bibi. Ya. Mimi nakupambania bibi yangu. Yaani usio na shida kabisa. Ndogo. Yaani mimi eti uteseke wewe, umemzaa mama yangu. Ndio hapo sasa. Mama kameondoka, nimebaki hivi. I see. Ila sio mbaya. Zinaanguka tena hapo karani. Unajua kushikilia kama ni kokora. Amna bibi. Bibi si unajua mambo mengi, mambo kichwani. Huko anga kichwani. Una meno gana la kuna mtiara. Ukaka, sambona sikuelewi hapo unavyosema sasa hivi. Hivi unakumbuka hata taswira ya marehemu kaka Kizito? Ndio namkumbuka, kwa nini msahau kaka yetu?